Nigabo watani au au kuruwa se serikali ya kaunti ya Kisi abaraibe chiro na boigaba ubisa kuruwa se kiombekerige tenerete bintu bitana ine mwanyabanto kia National Environment Management Authority NEMA nigo bachakiro muroberi obo kuruwa amaigerio asensemo ya ITC igoro yo kurenda ebintu bitana ine mwanyabanto aya nigago cha kubotsakana ni ubinyinga koroka na gatigati yo mucyo busonga mu nechinse muchinda sabate birubuna bachikwane kingo bwatara na baraso konyara kurusiye ubiye yu asabona baburi abanto kubwa Machiko aliyarengete asokolende bintu bitoyetanene chinga kye chini kuba rokorogo tindo cha samenye be county ya Kisi kona kingolenda bale chinse mo chiba ko robonche ribwabo nakote yabuna gatime bagane rachiko muna machika soko tabwati amachiko yobo chenu mbachiko mokerege tambo kerege tinde kona ngane kyombeke kyane mani kubate runa bagende rekose myabanto enchira yo konyara ko gache ubigo segoto eyubono era somuchi obosongo leo tuko na warsha kubwa hapa ambayo itaendelea kwa siku 4 na leo tumeanza na makundi mbalimbali. Kwanza tukianzia zile ofisi mbalimbali za county, tukianzia na manispaa ya county, wale ambao wanashughulikia maneno ya uchafu. Tuko pia na maofisa wa serikali ambao wanawezesha kuwa mazingira hayachafuliwi. Vile vile tuko na vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na maneno ya taka almaarufu uchafu ambao wanashughulikia hayo maneno. Kitu ya kwanza kuongelea ni kwamba uchafu imekuwa ni donda sugu. Sio Kisii County peke yake lakini kila mahali. Na mkiangalia kwamba vile serikali mpya ilipoingia ofisini kiongozwa na Mheshimiwa Simbarati ni kwamba kulikuwa na dumping site ya Nyambera ambayo ilikuwa imeleta shida sana kwa miaka mingi hapa Kisii County. Lakini imefanywa kuwa decommissioned na sasa kuna mahali pa kutenga takataka na kuifanya isikuwe takataka lakini inatumika hata kufanya kuajiri watu. Katika hii warsha tuko na vikundi mbalimbali. Kwanza leo tutaanza na hao nilikuwa nimesema hapo awali, vikundi vya serikali ya gatuzi la Kisii County. Tutakuwa na watu kama wale wanaomiliki manyumba, tutakuwa na vikundi vya kina mama, tutakuwa na vikundi vya kijamii almaarufu CBOs, tutakuwa hata na wale ambao wanasimamia manyumba wanaitwa caretakers. Wote wataitwa ili kujifundisha jinsi ya kukabiliana na hili donda sugu.